Pengine warathi waliokuwepo wakanyamaza kimya kwa kila maandishi aliyoyaandika mzee, kwa kila wasia aliouacha mzee. Watu wakanyamaza kimya, mzee yupo hai. Wakanyamaza kimya. Akishanguka tu mahakamani, hatukubali. Kwa nini mzee ampe bwana mzee ile bwana gari? Kwa nini mzee amwandikie fulani kiwanja? Kwa nini amwandikie nyumba kwa yake? Hatukubali bwana. Mahakamani. Mahakama inapelekwa kesi hii baada ya kuwa mzee kashakufa. Kwa sababu wanasema vipi, haki yetu, alichokiacha mzee wetu haki yetu, alichokiwacha mrathi wetu ni haki yetu, kwa nini amwandikie? Na zamani ilitoka sheria iliyowekwa na Saidna Umar bin al-Khattab kipindi alipokuwa ndio kiongozi wa nchi, akasema idha sami'tum rajul, mkimsikia mtu yoyote yuwazi' malahu yatakhallas min malihi, kimsikia mtu yoyote anagawa tu, anatoa tu mali yake, anatoa tu lil ashab wal aqarib wal ahbab wal jiran. Yeah, wewe chukua, haya chukua, wewe chukua, nenda chukua, kila mtu anamgeia tu, anatoa tu mali yake. Anasema mkimsikia mtu huyu fa akhbiruni, msije mkaacha, msinipe taarifa, nipeni taarifa haraka. La ajli dannahu, nikimkuta nitamweka kitako niweze kumpiga mikwaju. Safi anatoa sadaka mali yake yote, alafu anakwenda kulala Malindi darajani, anachukua busati au anachukua mazulia au anachukua maboksi analala. Madha akafanya nini? Tasaddaqa bimali, mali yake kamuandikia kwa ajili ya mkewe mpenzi aliyempenda. Migogoro hii pengine tukaiona midogo kusema kweli, na ndio maana tunasema hii mali ni mtihani sana, na kwa vile mali ni mtihani ndio maana imewekewa taratibu na alotutunukia hii mali. Hizi waraka ambazo tumeziandika, ikiwa hana budi isipokuwa mtu aandike, hana budi, lazima basi kiwekewa taratibu maalum. Hata sikokuwa mali yaseme kama anavyosema, mali yangu mwenyewe bwana, nimeichuma kwa nguvu zangu, nitafanya nitakavyo. Hapana, mali si yako mwenyewe, wala hujaichuma kwa nguvu zako mwenyewe. Kila ulichokichuma kimetokana na fadhila na kheri na ziada uliyotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana migogoro hii kusema kweli haimalizi, haimalizwi na ofisi za mufti, haimalizwi na ofisi za kadhi, haimalizwi na ofisi za wilaya wala mkoa wala mahakama. Inakuwa ni uhasama wa milele na wadaima, kuanzia kizazi, wajukuu, vitukuu, mpaka familia zifahamiani kwa sababu dogo tu fulani kapewa ile ardhi. Akitizamwa aliotoa ardhi, maskini mnyonge, hana chochote, anataka kuweka wakfu gari kwa ajili ya lillahi ta'ala, ifanye kazi gari ile, sadaka ipatikane wapoe maskini au yatima au vovote atakavyokuwa, au nyumba anaoishi anataka ifanye wakfu kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya madrasa, walimu wa skuli. Sawa, jambo zuri, lakini wewe una nyumba ngapi? Nyumba yako moja haufui kutoa wakfu, hairuhusiwi kutoa wakfu. Uwe na nyumba takriban kwa uchache warathi wako waliokuwepo, kila mmoja na nyumba yake, kama ile una uwezo wa kumpa kila mmoja. Eh bwana, una watu wangapi? Mimi na watu watano. Kila mmoja umemkabidhi nyumba yake, imebakisha nyumba mbili, moja tu wakfu, moja kwa mwenyewe. Lakini maskini wa Mungu mnyonge, alafu anataka afanye mambo ambayo kwamba hayafai, watu waanze kuja kuzozana baada ya kifo chake. Huu ni mtihani kusema kweli, na hii ndio migogoro ambayo kwamba haimalizwi, na hii ndio migogoro watu wanatukanana na kumtukana marehemu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Sahaba akaambiwa usije ukatoa sadaka kwa kiwango ulichokitaja. Sahaba Saad bin Abi Waqqas hakukata tamaa, akaendelea kumfahamisha mjumbe wa Allah, ya Rasulullah, afa atasaddaqu bi thuluthi mali, basi naomba nipe ruksa, basi japo thuluthi moja ya mali yangu nitoe sadaka, thuluthi moja nipe ruksa nitoe sadaka ya Rasulullah. Fasakata Rasulullah, mara hii mjumbe wa Allah alinyamaza kimya, hata alipotoa jawabu akamwambia thuluthi wa thuluthi kathir, mbona thuluthi bado nyingi? Subhanallah, thuluthi nataka nitoe ya Rasulullah. Akanyamaza kimya. Baada ya pale akairipiti yeye mjumbe wa Allah, thuluthi, mbona thuluthi bado ingali nyingi? Kisha akapua hikma baligha, akapua maneno hikma yanaandikwa kwa wino wa dhahabu kama utapatikana. Akaambiwa sikiliza, antadhara warathataka aghnia,
kuwaacha warathi wako matajiri wakanufaishika na mali uliyoiacha, khairu, bora, hii ni bora. Min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, kuliko kuwaacha wanyonge maskini hawana kitu wanaombaomba. Khairu waache wana kitu, wamepata warathi wako katika kile ulichokiacha. Ndio Qur'ani ilivyozungumza, mimma tarak, kile kilichoachwa na marehemu. Yeye maskini wa Mungu kaambiwa na Allah kilichoachwa, yeye hajaacha kitu, kila kitu wakimaliza, kila kitu wakigawa. Mke wangu apewe kabati, apewe kadha, apewe kadha, apewe kadha. Yake Qur'an al-Karim inasema mimma tarak, akiondoka mtu aache kitu kwa ajili ya urathi, watu warithi. Yeyote kaona mimi bwana kusikiliza Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu anasema mwingine apoe nusu, mwingine apoe robo, mwingine apoe thumni, mwingine apoe hiki, mwingine. Mwenyezi Mungu bwana jambo hili asiliingilie bwana, potelea mbali, nitafanya mwenyewe. Sitaki mambo ya Uislamu katika hili. Mgogoro unaofanya huyu mpumbavu. Na pati dhambi tukiita hivi, kwa sababu upumbavu katika Uislamu ni mtu kwenda kinyume na taratibu ya Kiislamu. Mgogoro unotokezea watukufu katika Uislamu ni mkubwa zaidi, haumalizwi na mahakama kuu ya Unguja. Family kila siku vikao, na si vikao vya ndani ya family, wamevishindwa family vikao. Vikao vinapelekwa kwenye sehemu za serikali sasa. Na kwa vile vile vishindo si vidogo. Kwa nini? Kwa sababu marehemu alikwenda kinyume na taratibu ya Uislamu. Kwa sababu marehemu alikataa taratibu ya dini. Kwa sababu marehemu hakutaka mashauri ya kidini. Kwa sababu marehemu alidhania Uislamu ni kufanya utakavu madamu mali ni yako. Akasahau kuwa mali ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye yeye aliyowekea taratibu. Watukufu katika Uislamu, ikiwa hatuna budi, lazima basi tugawe. Tumeona katika hutuba iliyopita, usawa usawa, kugawa kwa sawa baina ya vizazi vyetu, baina ya warathi wetu, ili kuondosha zile chuki. La sivyo, kusema kweli, Waislamu kama hatujafuata taratibu hizi, itakuwa ni migogoro tu ya ndugu za marehemu, migogoro tu ya family. Achilia mbali matumbo mawili, tumbo moja, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, kwa sababu ndogo tu, basi inakuwa ndio sababu ya wale watu kukatikuwa, kila mmoja kuchukua pande lake. Baba mmoja, mama mmoja, achilia mbali matumbo mengi, tumbo moja tu. Sababu kwa nini? Kwa sababu gani? Mzee alimwandikia fulani kitu fulani. Kwa nini? Mzee alimkabidhi fulani kitu fulani. Wakati mzee yupo hai, hatuwezi kusema kitu. Au mtoto akienda kumpa kitu chenye thamani baba yake, kitu thamani kabisa, akampa ardhi, mzee wake akienda kumkabidhi ardhi, lakini mtoto huyu ana mke, mtoto huyu naye ana watoto, wanaangalia tu ile mtu, ile mchezo wanautizama tu hao, hawakwambii kitu, kwa sababu upo hai ni mali yako. Ukifa tu babu, yule baba yake marehemu, babu, unakumbuka mzee alikupa ile gari au kile kiwanja, urathi ulete tugawane. Katika huo urathi ukuleta babu, na wewe utapata na sisi tutapata, hakuna kupata peke yako. Tena hapo usije ukaombea watu hawa wakajua kuna Qur'ani inasema hivyo, ah, ndio umemaliza. Watakuwa ndo mashehe, ndo maulama, ndio dini inaposema, ndio Uislamu huo. Wewe nini bwana, unakwenda msikitini ujui chochote? Haya mambo madogo sana, madogo sana tukiwa hai, makubwa tukishakufa, maana haturejei tena tukaja kusahihisha, na inakuwa ni endelevu. Sasa swala hili, baba wa marehemu anazozana na watoto wa marehemu, baba na babu, watoto na babu yao, na usiombee wakapata msukumo mkubwa kupitia kwa mama yao. Haki yenu lazima muidai, nendeni wakfu na mali ya amana, nendeni mkafungue kesi. Msikubali. Kwa nini apewe gari? Kwa nini apewe ardhi? Kwa nini hamstahiki? Nendeni mkafungue kesi. Haya, family inaingia ugomvi. Unadhania ndugu za marehemu ambao baba yao nataka kunyang'anywa kipande cha ardhi alichopewa na mwanawe, na wao watakubali? Hawakubali. Mama yao yule kawatia chokochoko, kawatia maneno, lakini tutakwenda huko huko mahakamani na sisi tunakuja, kama wao wanaojua huu sio tunaojua ule. Kosa alifanya nani? Almarhum, marehemu, maskini wa Mungu, ndio kalifanya kosa, kwa sababu ardhi angeliacha lillahi, kwa ajili ya Allah, basi baba angepata, mke angepata, watoto nao vivyo wangelipata.
kaamua kugawa, basi angalia warathi wako, na hicho unachokigawa uwe unacho mara zaidi ya vile unavyotaka kugawa. Mashallah, una ploti ya ardhi kubwa haina mwanzo wala mwisho, ukaamua kugawa ploti namba 1 nampa baba, ploti namba 2 nampa mke wangu, ploti namba 3 nampa mwanangu fulani, ploti ya kadha nampa fulani, ploti ya kadha nampa fulani, kila mmoja akashapata alhamdulillah rabbil alamin. Ploti iliyobakisha watu wajenge msikiti, hizi nyingine zilizobakisha mtakuja kurithi. Hey, naam, hadha jaiz, lakini maskini wa Mungu ana vispa moja, alafu vispa ile bwana vispa hii kwa ajili ya mzee. Hata ipandie mzee ile vispa, au kama ataipandia ile vispa ikipita barabarani itaonyeshwa vidole, mali ya marehemu ile, yule babu yule afai hata kidogo, simone vile ajifanya shehe ukaanzu nini na lolote, ile mali ya marehemu ile atakutupa mali yetu. Mzee akifuatwa akiulizwa vipi, mbona wanasema wale hawajui, mimi na warka huu hapa nimepewa na marehemu. Mimi na haki yangu, warka huu hapa, mwenye warka ndo mwenye mali, wanipeleke mahakama yoyote, mimi warka nao huu hapa. Kwa hiyo sintofahamu tayari imeshaingia. Tatizo nini? Utukufu katika Uislamu tunarejea kule kule, hii mali hii ni mtihani mkubwa sana. Wachache miongoni mwetu sisi ambao wanafanikiwa na wanapenya katika kipenyo hichi, wengi tunaanguka kusema kweli kwenye hii mali. Tumwombee Allah Subhanahu wa ta'ala tuongoe, tujalie miongoni mwa waja wake waheri, atupe mali ya heri na tujue taratibu za kufanya. Ikiwa hatuna budi isipokuwa kuandika, tuhakikishe tunaandika mali zetu kwa wale ambao kwamba tunawakusudia kuwapa, tukiwa tumekamilisha masharti makuu mawili. Kwanza, si wanyonge, kile tunachokitoa hakitotuletea umaskini, tunacho kama kile zaidi ya kile tunachokitoa. La pili, tuhakikishe tusije tukazidi zaidi ya 2% katika mali yetu. Watafute wa shekhe na wanasheria watakufasiria 2% ni vipi. Lakini la tatu, usije ukampa mrithi atakayekurithi, utaleta sintofahamu. Lakini inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wale wanaorithi tukiondoka ndio tunawazawadia kiasi ambacho kwamba tukishafukiwa tu sisi. Migogoro nadhani kuanzia mzungumzaji mpaka wasikilizaji, sidhani kama miongoni mwetu sisi kuna atakayeondoka katika mitihani hii ya kimali. Sababu tunarejea kule kule, mali ni mtihani, na tunajifanyia bila ya kufuata taratibu za dini, na kwa sababu dini imekuwa ni jambo la halali, kila mmoja anafanya vile ambavyo kwamba nafsi yake inamtuma. Tumombeni Allah tusamehe madhambi yetu, awasamehe maiti zetu za Kiislamu kwa makosa yao waliofanya, na sisi ya Rabbi tunakuomba tusamehe madhambi yetu, wasamehe wazee wetu na wazee wazee wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Aqulu ma tasma'un wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.